Nikaenda huko nikampata na mwanamke kwa nyumba yangu. Jamaa alikasirika hiyo siku, alinipiga na nyaunyo. Alinipiga mpaka nikajikojolea kwa manguo. Vile mother-in-law alikuwa naomboleza, ilinichanganya kidogo. Huyu mama kila asubuhi anamkanalia kwa kaburi, akituma maneno ya vitisho. Vile kwangu sasa. Anasema nini? Vile ameshapata mganga sasa mwenye anaweza mfanyia kazi haraka haraka. Hi and welcome to Tuko Talks. My name is Kengori Wangeshi. Our guest today, Pamela, has seen it all in love and in marriage, the good and the bad, probably even the average. Here now are the lessons that Pamela has learned about love on Tuko Talks. Mimi naitwa Pamela Achieng. Hiyo ni majina nilipewa na wazazi wangu. Na mimi ni mama. Niko na watoto 6. Vijana 5 na msichana 1. Yeah. Unafanya kazi gani kujimudu kimaisha? Mimi nafanya kazi ya nyumba tu. By kazi ya nyumba si hapa nyumbani, si hapa kwako? Si hapa kwangu. Kuna msichana nasaidia kidogo kumwangalia watoto akienda kazi. Yeah. Okay. Tumekuja kwa sababu ya story yako. Ndoa zako 2. Lakini tuanze na ile ya kwanza. Ndio mtazamaji tumlete vizuri mpaka ulipofikia hapa sasa. Mlikutanaje na mume wako wa kwanza? Mimi kwanza kabisa nilipoteza wazazi nikiwa mdogo. Sasa nilipopoteza wazazi nikaenda kuishi na aunti yangu, yani dada ya mama yangu. Sasa nilipokuwa naishi naye kule ndio nilipata huyo mume wangu wa kwanza. Kwa sababu anatoka hizo sehemu. Sasa tulipopatana tulianza tu kuishi vizuri. Maisha ikawa tu mzuri. Sasa wakati mliamuaje kuwa bibi na bwana? Mwanzo tulipatana. Akaniambia ananipenda. Na kawaida unajua mtoto wa kisichana kama haendi shule na maisha inakurusha left right center. Nikachukua uamuzi nikaona anaweza kuwa mtu mzuri. Tukaanza kuishi. Sasa tulipokuwa tunaishi kwa hiyo ndoa ya kwanza nikabarikiwa na watoto 3. Okay. Sasa nilipobarikiwa na watoto 3 tulikuwa tunaishi huku Nairobi. Na nikawa nafanya kazi huku kwa Wahindi. Ngoja kidogo, haukuenda high school, secondary school? Sikuenda high school. Okay. Sikuenda high school. Sasa tulipokuwa mwanzo tulipoana tulichukuana tukaenda, alikuwa anafanya kazi Molo. Huko ndio tulianzia maisha. Hata mtoto wangu wa kwanza msichana nikampata huko. Sasa ndio tukarudi nyumbani kujieleza kwa wazazi, maana tulijificha. Sasa tulipojieleza wazazi wakakubali. Tukaanza kuishi. Okay. Sasa ni wazazi wake? Huyo wazazi wake na huyo dada ya mamangu. Okay. Sasa tulipokuwa tunaendelea kuishi na kazi kaisha kule Molo, tukaenda tukaishi nyumbani kidogo. Ndio sasa tena akakuja Nairobi, ndio tukatransfer huku Nairobi. Sasa tulipokuwa tunaishi huku Nairobi nikapata kazi kwa Wahindi. Nilipokuwa nafanya kazi kule, kuna wakati mimi niko na ndugu zangu. Tuliwachwa ndugu 3, wasichana 3. Sasa ndugu wangu wa kwanza mwenye alikuwa mbele yangu akaaga. Na nilipoaga kuna dadangu sasa mwenye ananifuata mara pili. Nilikuwa nimepata kazi pia nimempatia, alikuwa anafanya. Sasa huyo ndugu alipoaga tukawa tuende matanga na akaniambia wacha
tuambie sister in law wako aningojee kazi. Sasa tukamchukua tukamweka kwa hiyo kazi. Tulipotoka matanga ikawa sasa dadangu tena aendelee kufanya hiyo kazi. Ni yeye anafanya. Hatukujua kuliendaje. Akabaki hapo. Sasa siku moja nikakutana na rafiki mwenye alijua hiyo familia na mimi pia alikuwa ananijua. Akaniuliza, na kuliendaje? Shemeji yako na alibaki kwa kazi ya dadako. Nikamwambia siwezi jua, but vitu zenye mtu anachukua kwa haramu havikaangi. Nikamwambia hivyo. Sasa kumbe huyu alienda akabadilisha story. Akasema nimesema vile sister in law wangu anafanya hiyo kazi atakuja kuona. Atakuja kuona. Sasa hii kitu kumbe iliingia kwa roho za watu na mimi sikujua. Na the time nilikuwa napeleka huyu sister in law wangu kwa kazi hakuwa mzima. Afya yake ilikuwa imedhoofika kiasi. Sasa akaendelea kufanya kazi na mimi pia sister in law wangu tena dadake sasa akanitia kazi nyingine. Mali alikuwa anafanya tukaanza kufanya naye hapo. Hizi kazi zilikuwa kazi za aina gani? Za nyumba tu. Kwa Wahindi. Okay. Sasa tukafanya naye hapo. Juu hiyo ilikuwa familia kubwa. Tukafanya naye hapo. Hatukuwa peke yangu mimi na yeye, tulikuwa wengi. Sasa huyu msichana akazidiwa. Kazidiwa kabisa na ugonjwa. Na alikuwa anapelekwa hospitali. Ingawaje nilikuja kusikia baadaye ripoti alikuwa HIV positive. Sasa bila alizidiwa na ugonjwa akaja kaaga. Hiyo sister in law wako. Huyo sister in law wangu sasa. Sasa bila aliaga. Ulifahamishwa? Ulielezwa? Tulikuwa pamoja tu. Tukua mbalimbali. Tukaenda matanga. Wapi? Nyumbani sasa. Vihiga County. Sasa vile mother in law alikuwa naomboleza ilinichanganya kidogo. Alikuwa anasema wamemwaga sukari zangu. Wamefanya nimepoteza leso zangu. So unajua mtoto wa kisichana huwa ananunulianga mama sukari, leso. Sasa hizo vitu ndio alikuwa anaomboleza nikashindwa ni nani huyu. But sikuwa na jibu. Tukaendelea na matanga. Katika kwa hiyo kwa hapo kwa maombolezo. Sasa jioni kesho yake azikwe hiyo usiku. Tulikuwa tumeshaanza kujenga. Huyo jamaa alichukua mwanamke akapeleka kwa hiyo nyumba yangu. Ingawaje tulikuwa tujaanza kuishi hapo. Ilikuwa bado nyumba mpya. Hata mimi nilikuwa sijalala ndani. Sasa alikuja akaniambia kuna kitu nataka unitayarishie. Simi niko jikoni. Ilikuwa chakula. Nikamtayarishia. Sasa kwanza kumtafuta simpati. Nikasema pengine amechoka, wacha niende niangalie. Pengine mahali popote anapumzika. Kumtafuta kwa nyumba zingine sikumpata. Nikasema acha niende huko. Juu tulikuwa tumejenga kando kidogo. Kwenda huko nikampata na mwanamke kwa nyumba yangu. Alizua vurugu. Ikakaa ni kama mimi sasa ndio nimekosa. Alinipiga sana. Huyu mwanamke sio, yani umempata na mwanamke kwa nyumba yako? Kwa njia gani? Wakiwa bedroom. Na ni kwao? Na ni kwao. Dadaka amekufa. Kesho yake wanazika. Nilipigwa sana hiyo siku. Na huyo mwanaume. Nasema anafuatafuata maisha yake ya nini. Alinipiga sana. Karibu tulitoka huko na vita tukikuja mpaka kwa boma. Karibu anirushi kwa kaburi yenye ilikuwa imechimbwa. Nikajikaza nikavumilia tu na hiyo maumivu. Sasa hiyo usiku huyo msichana naye akatoka kwa hiyo nyumba, akakuja akaanza kudansa hapa kwa matanga. Msichana? Na mtu akuoni ana aibu hata. Na mtu akanionyesha.
Nilimalizana na yeye na mimi hiyo usiku tu. What do you mean? Si nilienda kumchukua mahali alikuwa na dance. Na mimi pia nikamchapa. Si mimi nimechapa kwa sababu yake. Mimi pia nikamchapa na tukamalizana. Sasa kitu ilinishangaza, wazazi hawakucomment chochote. Na mzee alikuwa, mama alikuwa. Hata mashemeji walikuwa. Hiyo kitu ikawa tu sasa ni mimi ni kama nitabebana na msalaba wangu. Kuna mtu alicomment chochote. Tukanyamaza tu, tukamaliza matanga, tukarudi Nairobi. Sasa walikuwa tuna meeting na kijana wao peke yake. Wewe hakuna pahali unaingilia ama ulikuwa unasaidia kupika ama namna gani? Azin kuongelelea hii maneno hakuna mtu aliongea. But mimi nilikuwa nashughulika tu kama kawaida. Tukarudi Nairobi. Sasa kurudi Nairobi, watu wakaanza kuniambia mother-in-law anasema waenduliwa msichana wake. Ukiwa Nairobi, ukiwa nimerudi Nairobi. Sasa tumeshazika, tumerudi Nairobi. Sasa nikashangaa nilimuuaje. Ndio sasa nikaanza kuambiwa kuna maneno niliongea, nikasema ataona. Sasa nikashindwa. Mimi nilisema kama umechukua kitu ya haramu, iwezi dumu. Obvious itaisha tu. Kumbe huyu alibadilisha akasema vingine. Na hata mtu akisema tu utaona King'ori, kweli unaweza kufa. Sio threaten. Sio kitu ya bila kufanya kitu nyuma hiyo maneno. Kweli unaweza kufa. Hamna. Sasa nilishangaa tu, nikashindwa kunaendaje. Sasa bado tunafanya kazi na sister-in-law. Sasa pale kazini akaanza attitude. Mara saa zingine anaanza tu kulia, pia anaomboleza hapo kazini. Saa zingine anapeleka maneno kwa boss. Kinyume na mimi. Anani-incite, anataka pengine alikuwa anataka nifutwe. Mimi nikaona hapa kitu nitafanya, nitaacha hii kazi. Nikawacha kazi. Na bwanako wakati huo mahusiano yenu yako namna gani? Sasa mahusiano haiko sawa. Juu nilipompata na makosa akanipiga. Hajai kuwa sorry. Hajai ongelelea kitu kama hiyo. Sasa mimi nimebaki tu na hiyo maumivu kwa roho. Naishi nayo. Nashindwa nini ilifanyika, kwa nini alinipiga baada kumpata na makosa. Sasa tunaishi tu, but ndani ya roho yangu niko na question marks mingi zenye sipati jibu. Huku mamake anani-accuse niliua. Huku yeye akona tabia zingine zenye sielewi. Dadake kule kazini akona mambo. Sasa nikaamua acha niwache hiyo kazi. Sasa kuacha hiyo kazi, kajaribu kutafuta kwingine sipati. Lakini bado tunaendelea, tuna shughuli ya kutengeneza nyumba. Kuna vitu kwa nataka tununue ndani, ndio sasa tutengeneze, tumalize ndio tuende tukaribishe. So unajua vile nyumba inakaribishwa. Inakaribishwa aje? Azin mnaleta waombe. Wazazi wa kule kama tu sherehe. Okay. Sasa tulikuwa tujamaliza kabisa. Sasa vile nirudi Nairobi, naendelea na kazi, tunaendelea hali si mzuri, but najikaza tu. Mama unajua unaonanga red flag. Red flag. Red flag. Sasa rudia mama tunaona. Mama unaona red flag, but tunataka isiwe red. Inakuwa orange wakati uko kwa mapenzi. Exactly. Sasa naendelea kufunika maneno tu. Tunaendelea na shughuli ya kutengeneza nyumba. Sasa katika hiyo harakati nikasema, niliposikia maneno mama anaomboleza huko nyumbani na jina langu, nikasema acha niende nimuoe. Nikatengeneza safari, nikarudi nyumbani tena. Kumuuliza hii maneno nasikia iko namna gani? Anieleze juu mimi sielewi. Yeye alisema hiyo maneno nasikia yajui. Akakataa yajui. Sasa kitu ilifanya nikajua najua. Kwa sababu ni mama nilikuwa nimeshakaa naye namjua. Kulingana vile alikuwa ananiongelesha, attitude.
Alafu akaniambia kuna mzee fulani alikuwa kwa hii area. Angekuwa sahi, haungekuwa unakaa hapo unaongea maneno unaongea. Angekuwa amesha kushughulikia kitambo sana. Ni mzee wa aina gani? Alikuwa mzee mganga. Sasa mimi nikamuuliza, na huyo mzee alienda wapi? Akaniambia alikufa. Nikamwambia alikufa, ungeniambia aligeuka mawe, ningeshtuka. Lakini kama alikufa ni kawaida. Nikaachana naye. Hiyo tunaongea usiku. Nikaenda nikalala. Kesho yake nikaenda nikatembelea aunti yangu, sasa dada ya babangu. Nimuelezee vile maisha yangu iko. Aunti yangu aliniambia tu, hizi ndoa zenyu za pande hii, ndugu yangu angekuwa haya angekubali. Sasa nikaona anisaidii. Nikapanda gari tena nikarudi Nairobi. Sasa kurudi Nairobi, tukamaliza nyumba, tukatengeneza safari kwenda kuifungua. Sasa tulipofika nyumbani, nafikiri watu walimuongelesha. Aka pretend mother-in-law sasa. Akaja kwa nyumba ili tuwe pamoja tu, hakukata. Alikuja, lakini kumbe ilikuwa kufunika tu maneno. Sasa tukakaribisha nyumba, tukamaliza, tukarudi Nairobi. Sasa tuliporudi Nairobi, maneno bado inaendelea tu. Mpaka nika involve sasa wajomba wangu. Mjomba akuje juu sasa huyo ndiye angeweza. Yeye ndiye sasa kama mzazi. Mjomba akuja, jamaa alisema yeye maneno hata yeye anasikia vile watu wengine, vile mimi nasikia ndio vile pia yeye anasikia. Lakini wajomba wakishaenda, anaongea akisema, na hiyo maneno wanasema ulifanya, kwani wanadanganya? Si ni ukweli? Sasa namuuliza, watu wangu wakiwa unaongea tofauti, tukiwa na wewe unaongea tofauti. Na which is which? Uko pande yangu ama hivi vita niko ndani peke yangu? Tukaendelea kuishi tu. Sasa kuna msichana alikuwa naishi na huyu shemeji yangu. Yeye sio wa ukoo hiyo. Alikuja siku moja akaniambia, ile plani ya watu wanakuplania sio nzuri. Omba Mungu tu, but mambo si mazuri pande yako. Juu sasa alianzanga, alikuwa anatokanga kazi, anapitia kwa dadake, anakaa huko, anarudi usiku. Sasa mimi sikuwa najua anaenda kwa dadake. Kumbe huko kulikuanga na meetings zenye sikujua wanapanga nini. Haukuambiwa plans zilikuwa gani? Haukuambiwa? Huyo mwenye aliambia sio mzuri. Sasa siku moja nikamuuliza, meetings mnakuanga nazo ni za nini? Na hata mimi ni huko, kwani hamwezi nihusisha kwa hizo meetings zenyu? Jamaa alikasirika hiyo siku. Alinipiga vibaya sana. Alinipiga na nyaunyo. Alinipiga mpaka nikajikojolea kwa manguo. Ilikuwa kichapo kama cha umbwa. Hapo ndio nilianza kuona hii maneno ni kama sitawezana nayo. Maneno ni ngumu. Sasa nikaona pengine hiyo kukaa Nairobi na kazi imeisha. Pengine niende nyumbani. Juu sasa si nyumba yangu ilishaisha. Niende nikae nyumbani. Pengine nitengeneze uhusiano na mother-in-law. Mambo huenda ikawa mzuri. Sasa mimi nikachukua watoto wangu, tukaenda nyumbani. Nikaongea tu naye akakubali. Nikaenda nyumbani. Kwenda nyumbani sasa ndio nikapata ni kumoto sana. Kumoto kushinda vile nilikuwa nafikiria. Huyu mama kila asubuhi anaamka analia kwa kaburi. Akituma maneno ya vitisho. Vile kwangu sasa. Anasema nini? Vile ameshapata mganga sasa mwenye ni mzuri. Mwenye anaweza mfanyia kazi haraka haraka. Lakini mimi nilikuwa naendelea tu kujikaza. Naishi tu.
Juu huyu jamaa hii maneno yafumbia masikio kabisa. Mimi ndio yalikuwa ananipata. Mimi ndio na deal nayo. Mimi ndio nikae nayo nijue vile itamaliza. Yeye ni kama alijitoa akasaidi na watu wao. Sasa vita ikawa mother-in-law, my sister-in-law pamoja na yeye kwangu peke yangu. Sasa nikaendelea kuishi. Sasa matumizi ikawa sasa tena hatutumi matumizi kama kawaida. Mambo inaendelea kuwa ngumu pande yangu, maisha yanaendelea kuzorota. Siku moja nikaamua wacha nirudi Nairobi tena nione kunaendaje. Sasa nikachukua dadangu mdogo nikamwacha na watoto kwa nyumba. Kuacha dadangu mdogo kwa nyumba na watoto, nikapanda gari nikakuja Nairobi. Nikapata huyu jamaa aliolewa. Yeye alipata mwanamke, kaenda kuishi huko. Siku hizi kwa nyumba kupatikana sio. Akitoka kazi anaenda huko. Kuja huko anaweza kuja tu kuoga kibadilisha kienda kazi. Hiyo maisha sasa ndiyo alikuwa naishi. Niliangalia nikasema mimi kama nimefika mwisho. Kitu nitafanya niwe na uamuzi peke yangu. Ndio mahali nimefikia, sioni kama mtu ataniamulia. Sasa sikumwambia ni nini. Alianza kuleta maneno, umekuja nini? Nani amekuambia ukuje? Umekuja kwa nini bila kuniambia? Mimi nikanyenyekea tu. Nikajua akiambia ukweli huwa analeta vurugu. Na hiyo vita ndio sikutaka mara hiyo. Nikanyenyekea tu, nikamwambia nimekuja kwa uzuri, sina ubaya. Na nimekuja tu nitake kujua kwa nini hautumii matumizi nyumbani, niko na watoto, nani atanisaidia isipokuwa ni wewe? Hakunipea majibu ya kuridhisha. Kaamua mimi nitakaa hapa ninyenyekee. Juu ni kama walikuwa wamepanga. Yeye apate mwanamke. Atakapopata mwanamke mimi nitasikia nitoke nyumbani kuje. Mamake achukue watoto, alafu yeye anifukuze na huku kabisa kabisa tuachane. Sasa na mimi nikanyenyekea. Nikawa tu mpole mpaka nikaomba msamaha kuja kwa kutosema. Wake sasa. Hiyo sasa ni makosa kubwa sana. Sasa si nikakaa tu. Anaenda shughuli zake anarudi. Mimi sina ubaya. Lakini kwa roho yangu nimejua hii ndoa nimemalizana nayo. Atakaponipea fare narudi nyumbani, nachukua watoto wangu narudi kwa ndugu yangu. Sasa nilinyenyekea tu, nikakaa karibu 3 weeks, akapata pesa akanipea. Nikarudi nyumbani. Kurudi nyumbani nikapata mother-in-law alifukuza dadangu. Si nilimwacha kwa nyumba na watoto. Na watoto, yes. Alifukuza dadangu akachukua watoto. Nyumba yangu akafunga. So watoto walikuwa wapi? Watoto walikuwa huko kwao. Nyumba yangu sasa amefunga. Na nilisikia kwa kimila yao nyumba ya mtu ifai kufungwa. Kama ameacha mtu ndani ati mnafukuza watu, mnafunga nyumba, ni vibaya. Alafu tena kuna wakati nikiwa tu sasa huku Nairobi. Alienda kuna kuanga na kimila ati mtu akizika mzee wake ama akizika mtoto wake, anaenda kwao anapewa kuku. Hiyo kuku anakuja na kula na mzee wake. Lakini yeye alienda kwao akapewa hiyo kuku. Sijui alifanya aje, akatengeneza hiyo kuku akaniletea huku Nairobi. Sasa kitu ilinishangaza. Wewe ulikuwa unafaa kubeba hiyo kuku? Sio mimi. Alikuwa anafaa aende nao mother-in-law. Aenda kule na father-in-law. Okay. Sipite iende kwingine. Sasa uliletewa wewe? Nililetewa mimi. Sasa kitu ilinishangaza, alikuwa analetanga kuku wakati tulikuwa bado tuko na uhusiano mzuri. Naita brother-in-law anakuja wanachinja, tunakula. But hii kila mtu alijipea shughuli. Dadangu ndiye alichinja kuku, mimi sijui kuchinja. Dadangu ndiye alichinja, tukatengeneza.
Sasa nilikuja nikaona baadaye kimila ilikuwa kwa hii kuku. Hii pande ya kuchinja na wale wanatangulia kuikula. Kwa sababu sisi ndio tulitangulia kuikula. Na tu kujua ilikuwa imefanywa kimila. Huyu alikuja akaikula baadaye. Na hakuna kitu ilitufanya. Sasa tukaendelea hivyo. Akiombolezanga. Akiniona ninapita tu kwake kidogo anaanza. Na watoto bado wako nao ama uliwachukua wakati huo? Wakati huo. Sasa kama sijatoka nyumbani nikuje Nairobi nipatane na huyu alishaolewa. Watoto nilikuwa nao. Alikuwa anaomboleza kabisa. Akiniona tunapita hivi anaomboleza, anatoka analia kwa kaburi akitaja maneno yenye haifai. Sasa nilipopata huyu alishaamua yeye kuolewa, nikaona hii ndoa mimi nitaachana nayo. Akanipea pesa nikarudi nyumbani. Nikachukua watoto wangu sasa. Nichukua watoto nikarudi nao Nairobi. Sasa vile nirudi Nairobi nikaanza kuishi na ndugu yangu hapo Isili. Sasa nilikuwa naenda tu natafuta vibarua za kufulia oria na tunaishi. Sasa siku moja mtu akaniambia wacha niende kwa department ya watoto. At least asaidie watoto nikiwa nao. Kwa sababu hakuna siku nilifikiria kuacha watoto wangu. Sasa nikaenda, ilikuwa hapo Nyayo House. Tukaenda akatumiwa barua, mara kwanza akaignore, mara ya pili akakuja. Sasa kukuja kumbe ameshaambiwa na wazazi wake, ukienda useme ufanyangi kazi. Unasukuma mkokoteni. Sasa mkokoteni mshahara itakatwa aje? Si akasema hivyo. Sasa watu wakashindwa watanisaidia aje? Mara ya kwanza tuliargue nikatoka huko. Mara ya pili tena tukaenda tukaagizwa turudi. Tena ni kuargue tu. Tena mara ya tatu nilikaa chini nikajiita meeting King'ori. Nikasema hawa watoto wacha niwapeane. Wapeane kwa baba yao waende wasome. Maisha yao isije kawa kama yangu. Hiyo siku yenye niliamua kupeana watoto wangu haikuwa rahisi kwangu. Nilifikiria mpaka nikafaint. Nikifikiria mazingira ile nenda kuacha watoto. Lakini sasa niliambia wajomba wangu nimefikiria nipeane watoto wenyewe. Juu hivyo ndio huyo alikuwa anataka hivyo. Ya mother in law. Mother in law pamoja na huyo kijana wake. Sasa si mjomba akasema waambie siku ile watakuja wakuje kwangu. Chukuliwa watoto kwa mjomba wangu. Hapa Nairobi tu. Kaenda wakaandikishana chini wakamwambia kwa vile kuna kitu ulikuleta kwetu. Tunakupea vijana, tunabaki na msichana. Nikapeana vijana, nikabaki na msichana. Sasa nikaendelea tu kung'ang'ana na maisha na tafuta vibarua kwa Somali. Sasa nikaona vile nimebaki na msichana. Nisipompeleka shule itakuwa ni excuse tena. Aanze kuleta maneno akuja amchukue. Sisi nikafanya bidii, nikatafuta private nyingine ilikuwa hapo karibu. Kapeleka mtoto. Sasa kupeleka mtoto kumbe alikuwa anafanya uchunguzi. Siku moja alifuata mtoto kwa shule na akamchukua. Na akaenda naye. Akaenda naye. Sasa mimi nangoja mtoto jioni akuje. Hakukuambia? Hakuniambia. Nangoja mtoto jioni akuje. Nikalala nikiwa na wasiwasi. Communicate na walimu akaniambia mtoto alitoka. Kuna mtu alimchukua. Sasa nikafikiria tu mpaka ni yeye tu, juu hakuna mtu mwingine. Sasa kesho yake nikaenda mahali alikuwa anaishi. Nikapata ni alichukua mtoto. Hakuniambia. Alishaoa tayari. Vile nilitoka tu hivi akaoa. Nikajaribu kubembeleza mtoto. Nikapata vile alikuwa amelala huko.
mspoil mind yake, hata hataki sasa kuniona. Akatoroka. Kumbe alikuwa ameambiwa mkimwona tu mtorokee kwa aunti yenu. Wote watoto 3 wote wakaenda kwa aunti yao. Nikaamua kurudi. Sasa ukae kivyako. Sasa nikashanga kunaendaje? Nilikuwa na watoto sina. Nilikuwa na ndoa sina. Sasa nimebaki. It was painful. Nimejenga nyumba, nimeng'ang'ana, nimeiacha. Sasa naishi kwa ndugu yangu, mimi ndio mkubwa, ndugu yangu ndiye mdogo. Maisha ilikuwa ya kufurahisha kabisa. Lakini nilijikaza. Nikawa kama kuku ile ilikuwa na faranga mwewe imekuja imebeba yote. Nimebaki hivyo. Nikashangaa. Huyu mama alikuwa tuna daughter in law wengi. Kwa nini mimi tu? Ndiye aliona mimi naweza ua. Ama ni kwa sababu sikuwa na wazazi. Nilifikiria mambo mengi lakini sikupata jibu. Sasa nikaendelea kuishi hapo kwa ndugu yangu. Nikakaa hapo kwa ndugu yangu. Ndio sasa nikakutana na huyo mtoto vile alienda akanikataa. Kajaribu kuelezea wajomba wangu kama kuna mahali naweza enda tena nipate msaada. Wakaniambia niwachane tu. Niwachane na mambo mengi. Nikawacha. Sasa naendelea kuvumilia. Naendelea kupona. Mambo imebeba peke yangu tu. Na nikapatana na huyu mume wangu wa pili sasa. Okay. Ulimweleza yote yaliyokupata? Nilimweleza, sikumficha. Sasa tulipopatana, alishow interest. Mara ya kwanza nilikuwa roho yangu ilikuwa haijafunguka. Kulingana mambo ile nilikuwa nimeshapitia. Siku moja nikajiuliza, Pamela, why not? Fungua roho. Yes. Open your heart to love. Yes. Nikafungua roho. Na yeye alikuwa mwanaume. He was a man of his word. Alinipenda vizuri. Sasa ndio nikaanza kujua kumbe watu wanapendwa. Alikuonyesha mapenzi ya ukweli. Sasa ndio nikajua kumbe watu wanapelekwa out. Hakuwa nakupiga. Tueleze anakupeleka out. Hii mambo yenye sikuwa nimeona kwa maisha yangu. Ile ndoa nyingine ilikuwa miaka mingapi? 10 years. 10 years huko umepelekwa out, Pamela. Ulikuwa tu unawekwa indoors kama wacha tusiseme sana. Unatoka nyumbani unachukuliwa Machakos. Napelekwa kwa nyumba tena vile nilikuwa nafanya kazi, nilikuwa napanda tu gari najua mahali kazi iko na kurudi kwa nyumba. Hivyo. Sasa umepatana na mtu anakuletea maua, chocolate, anakuambia I love you. Si nikafurahi. Tukaanza maisha. Sasa kuanza maisha. Kumbe bado walikuwa na monitor maisha yangu na sikuwa najua. Your first husband. Walivuruga huyu jamaa. Aje. Na kwa nini? Walimvuruga kweli kweli. Mpaka ikabidi abadilishe makao. Alikuwa naishi akatoka. Sasa na wakati nikaa nimeshapata mimba huyu kijana wangu sasa mwenye ameenda kibarua. Sasa huyu akanitorosha Nairobi. Nikaenda nyumbani mbali Mtiri hata si kwao na si kwetu. Sasa nikaishi kwa shopping center nyingine huko. Alikuwa ananishughulikia tu nikiwa huko. Mpaka nikapata mtoto ndio nikarudi Nairobi. Walikuwa wanamthreaten kabisa. Wanamwambia wewe ndio unajifanya. Tumekupa miezi 3. Utakuwa bado uko hai. Walimtisha kabisa. Lakini ndio maana nimekuambia huo zamani wa his word. Alishikilia tu neno lake. Hakurudi nyuma. Na tukajenga, tukaendelea. Nilipopata mtoto kurudi Nairobi, tukaendelea na maisha.
tukaishi vizuri na Mungu akaendelea kunibariki na vijana wengine. Watoto watatu sasa. Watoto watatu. Haya, ukiwa kwa hii ndoa ya pili, ushaikutana na wale watoto wa kwanza? Tulikutana. Sikuwaacha na nikanyamaza tu hivyo. Ingawaje walikuwa wamesema hata nikinunua kitu nipeleke watachoma. But nilikuwa sasa watoto ama hiyo familia? Hiyo familia. Walispoil mind ya watoto kabisa. Lakini mimi nilikuwa najikaza kama mama, nanunua kitu. Si dada ya mamangu bado nakumbuka ni wa hiyo area. Nilikuwa na make sure communicate. Napeana namba yangu huyo mama, kama wanataka kuniongelesha waniongeleshe. Ingawaje ilichukua muda kabla tuongee. Juu sikuwa na simu au wako na simu. But wakati nipata simu nikapeana namba, tulikuwa tunaongea. Nikiwa na kitu na watumia kisiri tu, juu baba angejua hata angeua mtu. Sasa tukaendelea hivyo, vile wamekuwa wakubwa sasa ndio wakaanza kunitembelea sasa. Okay. Lakini hata kunitembelea sio sana. Naonanga ile kitu waliambiwa ilikuwa strong. Juu kuna distance, hakuna hiyo kubond, kuna hiyo kubond. Do you miss them? Sana. Okay. Misingi sana hata nawaambianga. Mnazungumza kwa simu ama namna gani? Kwa simu tu. Okay. Lakini mimi ndio natafuta sana. Turudi kidogo hapa, unasema walikuwa wana threaten your husband. Sasa wewe hawakutaki na hawakutaki mazuri ama namna gani? Ni kama walikuwa nataka niangaike, yani walikuwa nataka nikufe. Kwa sababu niliua msichana wao. Pia mimi nikufe tu. In their mind they thought you are the one who did that. Na walionyesha. Sasa mkaendelea na maisha ikakuwa mzuri. Mshapata watoto watatu. Sasa kuna siku moja huyu mume wangu akatoka anaenda kazi. Na ilikuwa siku ya Monday. Alirudi jioni. Akaniambia sikii vizuri, anasikia kifua sio mzuri. Nikamchemshia maziwa akakunywa, tukalala. Asubuhi alikuwa anatokanga na watoto wake. Yeye akienda kazi, watoto wakienda shule. Huyu kijana mkubwa alikuwa amesha join form 4 hiyo 2020. Sasa akatoka nao. Obviously alikuwa na wagawianga pesa asubuhi za break. Unapea kila mtu. Wakatoka. Mimi nikabaki nitaandaa mdogo nimsindikize juu alikuwa anasoma hapa karibu. Sasa wakaenda. Sasa kufikia kitu saa 4 hapo, saa 5 nikapata simu. Nikapigiwa na supervisor wake. Akaniambia hebu kuja kwa hospitali fulani. Nikaenda. Akaniambia sikii vizuri kifua, kuna kitu inamuumiza sana kifua. Tukakaa hapo kidogo. Au wakamfanyia huduma ya kwanza juu alicollapse. Akapelekwa hospitali yenye alikuwa aliandikisha kwa kadi yake NHIF. Akaenda hapo. Akaendelea kumtibu hapo. Tukashinda hapo the whole day. Hakuna mabadiliko. Anaendelea tu kuwa worse. Hasa hapo wakanirifa, wakasuggest either niende Mbagathi ama Mama Lucy. Tukadecide Mama Lucy. Huyo supervisor wake tu bado mwenye alinipigia simu, akakuja na gari, tukamweka. Tukaenda Mama Lucy. Mama Lucy tulifika kitu saa 2. Wakampeleka, wakampiga picha. Wakachukua hizo vitu zote za kupima. Wakapima. Nikachukua results kwa lab kitu saa 7 kielekea saa 8. Wakaangalia hizo matokeo, majibu. Wakaniambia hapa ni kama ako na baridi mingi kwa kifua. Wakanirifa Mbagathi. Huyo
supervisor alikuwa ameshaenda kwake kulala, ikabidi tena nimpigie akuje. Akakuja akatuchukua Mbagathi Mama Lucy akatupeleka Mbagathi. Yes. Tukafika Mbagathi kitu saa 10 asubuhi. Mbagathi tulipofika na tukiwa hapa Mama Lucy kona anaanza kuzidiwa. Ameshaanza kuniambia nitoe viatu, nimeshachoka. Nitoe viatu, nimeshachoka. Kamwambia jikaze tu, tunaenda Mama Lucy Mbagathi utatibiwa, utasikia vizuri. Sasa huyu alipokuja akatoka kwa gari, tukaenda Mama Lucy Mbagathi. Kufika Mbagathi wakamweka kwa oxygen, bado huku aliwekwa oxygen. Sasa tukafika Mbagathi pia akaekwa oxygen. Kwa oxygen wakaniambia itabidi uende, hatutakuruhusu kwa room. Nikatoka kidogo, roho nyingine kaniambia tena nijifiche tena nirudi kwa room. Nikarudi kwa room nikapata ameshatoa hiyo kitu alikuwa amewekewa. Nikamwambia weka tu, kwani hutaki kupona? Turudi kwa nyumba, weka usitoe. Ama daktari amesema atakushughulikia vizuri, pone turudi kwa nyumba. Hata nikamwambia unajua wewe ni fighter, kunanga kitu nashindwa. Akaniambia sitashindwa, nitapona. Sasa hiyo huyo tulikuwa na ndugu yake mdogo na supervisor wao ameshaenda. Mimi nimebaki tu peke yangu. Sasa hapo tukaongea. Madaktari wakanipea madawa zingine hapo nikampea na maji. Alafu akaniambia wewe kwa vile ulishinda nje jana, umelala nje, enda kwa nyumba at least change, alafu kirudi unikujie na uji. Sasa tunaelekea kitu 6 asubuhi. Ulilala hospitali? Tulala tukitembea, tulimalizia Mbagathi asubuhi. Sasa nikatoka hapo. Natoka lakini niko na wasiwasi sana, roho yangu haina amani. Kulingana ile hali yako nimemwacha. Nikajikaza nikakuja. Nikapata si watoto walikuwa wameenda asubuhi na yeye akienda kazi. Wamerudi jioni wamesikia mama ako hospitali na baba. Wamelala, wameamka tena wameenda shule. Sasa mimi nikaingia nikatengeneza nyumba kidogo, nikakoroga hiyo uji, nikaoga, nikabadilisha. Sasa zile nilikuwa narudi wa mama wa chachi yangu wakawa wameniambia sasa zile unarudi tuambie tuende na wewe. Sasa nikawachukua, nikapigia kila mmoja, tukakutana hapo juu kwa chachi, tukaenda. Sasa kuenda masaa ya kuia saa 7 kuona mgonjwa. Kufika simpati kwa kitanda. Nikashangaa kwani daktari wameenda kumfanyia nini? Ama wameenda kumpima wako lab ama kwa wapi? Mgonjwa mwingine next ananiambia mgonjwa wako hakuweza kumika. Sikusikia kitu alisema. Niliona ni kama amepewa dawa mingi huyu, kama zinamsumbua kichwa. Hakumake nini. Niliona ni kama naota. Ama naropokwa. Nikamuuliza unasema nini? Akasema mgonjwa wako vile ulienda tu ikukaa muda mrefu na akaaga. Niliona ni kama naota. Hilo lilikuwa pigo linakaa namna gani? Hawa mama tulikuwa nao. Wakaniambia jitie moyo. Twende upeleke umuone. Nikasema mimi huko siendi kwa sababu najua hajapelekwa huko. Sasa wanakuelekeza kwa mochari. Niliwaambia ni kitu najua anatibiwa. Na huko mbali mnaniambia niende huko hayuko.
Waliniongelesha kwa muda. Waliniongelesha kwa muda. Kabidi tu nikubali niende. Nilipoenda nikapata kweli hako hapo. Dunia yangu ikawa tena imefunga. Nashindwa nitaanzia wapi. Na watoto wenye waliwachana na baba asubuhi wakienda shule. Nitawaambia nini? Hakukwambia kwaheri? Hakuniambia nienda na ukuje na uji. Hata nilipokuwa na sita kaniambia unapendanga kuchelewa, utachelewa kurudi. Enda nikuje na uji. Hata nikitoka hospitali nilikuwa najaribu kuangalia nione kama kuna mahali wanauza uji, ninunue tu nirudi, nisikuje mpaka kwa nyumba. Sikuona, ni kama watu walikuwa hawajafungua, ilikuwa mapema asubuhi. Nikakuja mpaka kwa nyumba. Nirudi na hiyo uji. Sikumpata. Nimeishi nikiregret. Ningewacha kuja kwa nyumba. Ningefanya nini? Pole Pamela. Haukufanya makosa. Sasa tukatoka hospitali. Mama kanisa tukakuja kwa nyumba. Tukaanza maombolezo. Jioni watoto wakatoka shule wakapata ni kilio iko. Baba yuko tena. Yaani watoto wangu walinyamaza. Mpaka kwa katikati mwalimu alishaniambia kuna mwalimu wake wa primary. Niambia mtoto wako ananyamazanga sana, kuna shida. Hata wa high school ashaniambia. Hata mwalimu wa Sunday school ashaniambia. Hadi wa leo. Sijui kuna kitu anapitianga inataka kusema juu. Hata nikijaribu kumwongelesha hajawahi open up. Hajawahi share kitu yoyote. Shuleni kuna services za counseling? Kuna. Okay. So hiyo ni kitu wanahitaji. Sasa hiyo ni 2020. Mmekuwa mkiishi namna gani tangu 2020? Tulienda tukazika. Ikarudi. Sikule nilikuwa nimeahidiwa kazi. Wapi huko? Kwa kampuni yenye nilikuwa nafanya. Sasa narudi nikiwa na imani. Hiyo kazi nikipewa itaendeleza maisha yangu na watoto. Nilikuja, yes, nikaitiwa hiyo kazi. Lakini huyo shemeji yangu vile alifanya vitina. Nilisimamishwa tena. Sasa kusimamishwa, watu wa kanisa wamekuwa ndio walisimama na mimi kuanzia hiyo 2020 kufikia 2023. Miaka mitatu. Sasa tuko 2025. Hiyo miaka miwili safari imekuwa namna gani mama? Haijakuwa rahisi. Ilikuwa ngumu sana. Niliona maisha yangu ni kama nguo ile imeraruka. Inapigwa kiraka na inaendelea kuraruka tu. Haijakuwa rahisi kabisa. Haijakuwa rahisi. So wakati ule
tulikuwa tunaomboleza. Nyumbani sikuwa na nyumba huku sasa. Hawakuchanga pesa, wakaniambia niende jenge nyumba kidogo nirudi. Sasa kwa bwanako. Kwao. Kaweka hiyo nyumba kidogo juu. Wakishaziko vya siwezi ingia kwa mwenzako, utakuingia tu kwako. Ulinijenga nikarudi. Kachukua mwili tukaenda tukazika. Tukarudi. Sasa kurudi ndio hiyo lockdown ilikuja ikawekwa. Tukabaki Nairobi. Mpaka wa leo hatujaienda. Kunanga fare ya kwenda. Kwa uko tangu 2020. 2020. So nilikuwa nimeuliza 2023. Kutoka 2020 mpaka 2023 kanisa wamekuwa wakikushikilia. Kutoka 2023 mpaka sasa. Kutoka 2023 sasa ndio huyu msichana mwenye na leleanga watoto alikuja kwa picture. Ndio nikaanza kumsaidia hiyo kazi kidogo kidogo za nyumba, kumwangalia watoto. Sasa nikipata kitu kidogo hapo nalipa rent. Kijana akipata kidogo tunajibalance kidogo kidogo tu. Ingawa haijakuwa rahisi. Bata mali tulikuwa walitufukuza juu ya deni ndio tukakuja hapa. Hapa pia niko na arrears za deni za nyumba. Hata shuleni kwa watoto madeni. Sasa haijakuwa rahisi kabisa. Hebu tueleze watoto wako ambao uko nao sasa, ambao uliachiwa. Yani baba yao aliaga. Miaka yao na darasa ambazo wako. Huyu mwenye ameenda kibarua alifanya hiyo form 4 baada tu ya corona. Au ndio alifanya baada ya corona. Huyu mwingine sasa ndio anaenda ako form 4 atafanya mtihani. Huyu mwingine ako grade 9. Grade 9 pia watafanya mtihani ya kuwapeleka senior secondary. Okay. Na arrears za nyumba umesema ni hapa unalipa nyumba pesa ngapi? 6,500. Ni miezi mingapi? Miezi 2.5. Kuna ingine tulipeanako nusu na miezi 2. Okay. Sasa wewe apart from hiyo kazi ambayo unafanya inakusaidia kupata chakula kila siku ya nyumba, kuangalia watoto. Ni nini nyingine unaweza fanya? Mimi ningependa kama naweza pata mtu wa kunishika mkono. Nisimame, maisha yangu isimame. Juu maisha yangu isiposimama, huyu kijana huyu mwenye alifanya form 4 pia maisha yake haiwezi simama. Juu akipata kidogo anakumbuka mama yake. Na pia ako na ndoto zake. Sasa inabaki ni ngumu. Nauliza ni nini hiyo mtu ambaye atakushika mkono? Ni nini hiyo atakushika mkono mfanye? Kama anaweza funguliwa biashara. Gani? Ya aina gani? Mimi kwa maisha yangu nilitamani sana biashara ya hoteli. Ya kupikia watu chakula na kuwaserve. Okay. Sawa sawa. Pole sana kwa kwanza ukapata hardship kwa marriage ya 10 years. Hii ingine ya pili ili last how long? Tulikuwa tumeshakaa 18 years. Hii ndo ya pili? 18 years. But 18 years unajua kwa Biblia kulikuwa na 7 years of plenty. Miaka 7 ya chakula kingi. Alafu miaka 7 ya kiangazi. Sasa wewe ulianza na kiangazi cha mapenzi. Alafu ukapata miaka 18 ya wingi wa mapenzi. Lakini kifo nacho kikakuja katikati. Sasa umebakia hapa umalize mwendo peke yako. Peana nambari yako ya simu, manake umepitia na pengine kuna mtu ambaye ameguswa na story yako ama anapitia yale ambayo umepitia, lakini angeweza kukupa mawaidha ama usaidizi wa aina yoyote. Nambari yako ya simu? Nambari yangu ya simu ni 0721 47
5594. Irudie. 0721 47 5594. Majina ni Pamela Ayela Olato. Pamela Ayela Olato. Pamela ni mama ambaye anapenda ndoa, mapenzi na nyumbani, yani kuwa mke wa nyumbani, sio? Pole sana kwa uliopitia, lakini tunashukuru at least in your life umetest kwamba kweli mtu anaweza pendwa na aonyeshwe mapenzi vilivyo na vizuri. Isipokuwa ni hiyo sasa hatma ya kifo. Ungekuwa unaishi na furaha siku hizi? Ningekuwa naishi na furaha. Sasa maana aliponipata aliniahidi atakuwa mzazi kwangu na atakuwa mume juu. Alipata niliwachwa na wazazi nikiwa mdogo. Ile shida niliyopitia kwenda kwa hii ndoa mapema nikiwa msichana mdogo na nikapata mateso. Ungekuwa na ujumbe wowote kwa your mother-in-law ile wa kwanza ambaye sasa bado hiyo familia iko na watoto wako? Ujumbe ungekuwa gani? Huyu mother-in-law kwa bahati mbaya yuko. Aliaga. Pole. Ile familia ambayo bado iko na watoto wako na bado walikuwa na kufuata ukiwa katika ndoa ya pili. Ujumbe wako kwao ungekuwa gani? Mimi naweza waambia tu mtoto wa mtu akiwa kwa boma yako muone tu kama mtoto wako. Sije ukawa na grudge kwa roho, hata kama mtu ana wazazi na amekuja kwa boma yako, si ameshakuwa familia. Kwa nini sasa aweke mipaka? Ama ni kwa sababu mimi sikukuwa wa hiyo kabila. Kabila langu ni tofauti. Ndio maana wakaniwekelea maneno. Wakaona sina mtetezi. Kinashukuru Mungu alinitetea kwa yote. Haya, sasa hiyo kiatu tukivalishe kwa mguu mwingine. Uko na vijana na wasichana. Kwa hivyo siku moja utakuja kukuwa mother-in-law. Utakuwa mother-in-law wa aina gani kwa wale ambao wataletwa kwa nyumba yako ama boma yako? Mimi wanaomba Mungu anipe roho ya kupenda. Na nisiwe na upaguzi. Juu sijui kijana wangu atapenda msichana kutoka wapi. Nichukulie mtoto wa mwenzangu kama mtoto wangu. Na tuishi kwa upendo na amani. Asante sana Pamela kwa ukakamavu wa kutupa story ya maisha yako. Na hujaogopa ama hujapata aibu kutueleza kuhusu ndoa zote mbili. Manake wakati mwingine tunatembea tu huku kwa barabara, watu hawajui tumebeba mizigo ya aina gani. Kabisa. Lakini wewe umetufungulia roho yako. Tunashukuru kama familia ya Tuko. Vile ulivyosema unaipenda hii familia, pia wao wanakupenda na wanakukaribisha uwe mmoja wao. Asante. Asante sana. Tunakuishi the very best. Ukiendelea kulea hawa watoto. Asante. Nimefurahi sana. Kingori wanakuona tu online. Karibu. Nimefurahi tumekutana. Karibu. Asante. Mimi ni kutumwa tu huwa wananituma. Naambia enda utafute utuletee. Nimeshukuru. Asante. Hata kwa wale watu wanaokutuma. Thank you. Ni Tuko family. Asante. Thank you. Tuko family, those are the two contrasting pictures that our guest today, Pamela, has of love and marriage. On the one hand is toxicity and hardships. On the other hand is love, care, and kindness. But all this in marriage. What lesson have you learned from her story? My name is Kingori Wangeshi. This has been Tuko Talks right here on Tuko.